Mtazamaji, tayari kinara wa ODM Raila Molo Odinga ametua katika kaunti ya Narok ambapo atakuwa anakuja kuwa na msururu wa kampeni zake za People's Baraza, akihimiza pia wakazi wa kaunti hii kuja kujiunga na Wakenya wengine ambao wanamuunga mkono na vuguvugu la Azimio kuja kujiunga na mass action ama maandamano ya kumshirikisha Rais William Ruto kuja kuhakikisha kwamba gharama maisha inazushwa chini. Ndio taarifa za hivi punde, na atakapokuwa akianza mkutano wake tukua na kupasha na kukupa video zaidi. Kikubwa unapaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe nyekundu ambayo unatazama hapa chini, na kisha baadaye unabonyeza samahani kale kakengele ambacho kitakachotokea pale mbele, huyo wa kwanza kudaka habari zetu. Oledamo Kina atakuwa na mkaribisha hapa, tutaendelea kukupasha. Jina langu ni Umache, tufuate kwenye Facebook TNG.